Tegea kwanza huko. Hili ni kweli linawaka hili na nimalika. Jimam. Hili hapa tuweka linawaka vizuri. Hivi nyinyi jamani subirini. Eh. Hivi nyinyi mpio mmemona? Mpio akaenda mwenyewe sokoni kununua mchele. Yala. Yani njegeka mwanga kweli kweli. Kwani nani asijua hapa mtaani? Tufanyeni kazi za tuleta ujirani. Lakini mimi bora mtu asifiwe kudanga kuliko kusibio kusifiwa uchafu. Mchele. Kama kulisema kulisema. Kama kwa sababu. Hebu angalia. Ngoja kwanza. Mambo. Hiyo ile imeshawiza hivi. Wewe huo mchele acha nitapika baadaye walimo huko tutapika huko baba wa maji. Mchele huu ili pila ulishaiva tayari. Sapo. Sawa. Eh. Jamani kachukua ni vitunguu basi tukate nani ukachumbaje. Mkuu venye umeletea. Ona jamua bado. Hata tuviona. Mwambieni tena umshio apite akanywe vitunguu. Makuu. Jamani hii tuko msibani tusisahau tuko msibani. Kitutu. Wa kitutu wewe. Amen. Afanya nini ndani mpaka saa hizi? Niko nachukua mtandio. Haya maji ya maiti. Hakikisha unatia kwenye chakula. Unaogopa nini? Uwe makini. Nipe nimekwambia. Yule msichana si anakaa kwa bisoni. Wote wangaa tu kuna shangani. Bisonyo nini? Umeniharibia kila kitu, umenivua vyeo vyangu vyote. Bisonyo haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi nini? Hivi umeona kilichotokea pale? Kichupa kimedondoka mbele za watu, ulitegemea nifanye nini? Na muhusika ndo alokiomba kile kichupa. Nilikwambia kuwa makini au na akili. Ukianza hapa, nenda moja kwa moja, utakutana na jiwe jeupe. Mchukue huyo jiwe, kisha atakupeleka nyumbani kwa mwanadamu aliyetawaliwa na majini. Hivyo basi, tumekupa majini mawili
kama zawadi. Kitutu. Kitutu. Mbona unaniita kwa ghadhabu hivyo? Kuanzia leo nataka uondoke nyumbani kwangu. Kimetokea nini? Umenigombanisha na washirika wenzangu. Misonyo. Mimi nimekugombanisha na washirika? Umenidhalilisha mimi. Nikikupa kazi zangu unaziharibu, huna faida na mimi. Hata kama ungekuwa wewe, ile kazi ilikuwa ni ngumu. Unafikiri ningefanyaje? Nimeshakufuta uchawi. Lakini mimi nina nguvu za kichawi. Una nguvu zako nishazichukua mwenyewe. Misonyo, umeniondolea nguvu za kichawi? Nimekuondolea kwa sababu huna maana. Misonyo, huna faida na mimi. Unanitia hasara tu. Toka. Misonyo, unanitia ubaya kwa wenzangu. Naonekana mimi si mtu wa maana. Nakuomba usamehe Misonyo, sio kama nimefanya kusudi. Umefanya kusudi, nimekuambia kuwa makini, lakini kuwa makini. Umenidhalilisha sana. Na kuahidi, akia Mungu ukinituma kazi sasa hivi na siwezi tena kukosea, nakuomba nisamehe. Nenda. Basi nilikuwa naomba nirudishie nguvu zangu za kichawi, maana sina tena nguvu. Siwezi kukurudishia kwa sababu wewe sio maana. Nikutuma kazi unashindwa kuifanya, na unaniambia nikusamehe, utarudia tena au nikurudishie tena? Sitokurudisha, nakwambia nenda. Chawi gani mpaka poda? Sasa hivi unaona poda kwa sababu wewe una nguvu. Mwanzo ulikuwa unaona wanangu, piga makofi, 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 piga makofi, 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 piga makofi, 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 piga makofi, piga makofi. Wewe mchumba. Wama mtoe. Njoba salimia hata mara moja hapo. Mbona napita tu mwanao kama utuoni hivi? Unakatiza tu unatuona uni tumetulia hapa afu ile kama utuoni mwanangu au sio? Sogea acha kuogopa wewe. Tula basi ndugu hapo. Mbona mwoga mwanangu hivyo? Utamzuri na kuwa mwoga kama hivyo. Unaitwa nani? Kitutu. Kitutu da, majina zuri. Kinamwonea yake wapi huyo? Naelekea kule. Hata sikia kitutu nikwambie au sio? Umekaa kindezindezi sana yani. Yaani umekaa ile kiwakiwaki, sio kama mtoto wa mjini. Ngoja nikupekushi kidogo, uboost, uchangamsha akili kidogo, wewe mjanja au sio? Wewe kama mtoto wa town fulani hivi. Uzuriwa afu na kwa ile. Hapa town ni Kitutu. Hapa town lazima uwe mchangamfu, unajua hiyo. Hapa town Kitutu. Pigi ya utoe ya lost au sio? Yeah. Piga vitu wetu uwe skanka. Uwe demu flani vi mjanja kama kinundoni mbezi wapi huko. Na nakulaga kushi kama hizo. Melewa? Sono kwa bwebo. Kuna hatu wa melewa huko. Yadu kuna mambara, makwazi, macheni. Mixa mapochi. Oya, usijua kanilusha mwanangu. Oya, huko wakika huko. Melewa? Sono kuja kule na kuta skanka sipepleda ya mna kitu mwanangu tagombana. Unanjua vizuri. Huko wakika unakwambia. Oho. Sikia sama mtausio. Uwe pige skanka tulia. Jiamini, relax, kuwa free, umeelewa? Mimi naenda kuangalia maokoto then baadaye tufanye michakato kwa haja au sio? Tulia sasa usiondoke sio na wenge. Thank you.
Msibani, nilikuona binti mzuri sana. Nilitamani kuongea na wewe. Lakini ndoto yangu, imenielekeza nikupokee karibu nyumbani. Asante sana mama. Nashukuru sana kwa kunipokea. Na sijui hata nikulipe nini. Na hizi nguo nimevaaje? Kuhusu mavazi, umevalishwa na majini. Jini? Eh? Una maana wewe ni jini? Mimi ni binadamu wa kawaida. Isipokuwa kichwa changu kimetawaliwa na majini. Na mimi je, ni jini? Wewe ni binadamu wa kawaida, lakini umetawaliwa na majini. Sawa. Na vipi kuhusu Bisonyo? Kuhusu Bisonyo, yule achana naye. Hata kufanya chochote kwa hivi sasa. Wewe ushakuwa mkubwa wake. Wewe utakuwa juu, yeye atakuwa chini yako. Kwa hiyo mimi nina nguvu kuliko Bisonyo. Tena sana. Kwa hiyo hata nikitaka kufanya jambo lolote naweza. Asante sana mamangu. Nashukuru. Sawa. Na vipi kuhusu chakula? Wewe ni mwanadamu wa kawaida. Uwezi kula hivyo vyakula hivyo ambavyo ulikuwa unakula kule. Isipokuwa hapa niko au majini wakipanda, utakula chakula cha kwa wao. Sio damu tena. Aha, kumbe kuna chakula cha majini, eh? Sawa. Asante sana mama. Nashukuru. Sasa, kuja nikupe zawadi yako. Njiwa manga. Anaulembo njiwa manga. Yeah.